Kaka yangu ama dada yangu pale popote ulipo, ni wakati mwingine tena na kukaribisha katika channel yetu ya The Socrato TV. Na katika hii video ya leo, nataka tuzungumzie hili swala la rais wa Jamhuri ya Kenya kuweza kuwa na wasiwasi mwingi sana baada ya Donald Trump kuweza kushinda kura za Amerikani. Ikumbuke kuwa rais wa Jamhuri ya Kenya Daktari William Samoei Ruto amekuwa rafiki mkubwa sana wa Biden, yule rais ambaye anatoka sasa mamlakani. Na kumbuka ule rais ndiye aliyesema ama alikuwa anamsupport Kamala Harris, na Kamala Harris hajaweza kutoboa kuwa rais wa Amerika. Na ule uhusiano ambao rais wa Jamhuri ya Kenya alikuwa nao na upande wa Amerika ni uhusiano ambao si wa kawaida, ni uhusiano ambao ni wa ajabu, yani uhusiano wa kikaribu sana. Na kuna vitu vingi amekuwa anapewa na yule rais, na wamekuwa na uhusiano sana. Ila kwa vile Donald Trump anaingia mamlakani, mambo yanaenda kubadilika. Mambo yanaenda kubadilika kabisa. Na hii inatokana na wazi na hata jinsi vile rais ameweza jinsi tulivyomuona alivyoweza kuweka ule ujumbe wa kumweza kumpa hongera Donald Trump. Alichelewa sana. Marais wengine waliweka huo ujumbe mapema, baada tu ya kitu kama saa moja hivi baada ya kujulikana dhahiri ama wazi kuwa Trump amekuwa rais. Kumbuka bado hata tujapata yale matokeo yale ambayo tunasema ni ya kirasmi, ila Amerika wako mbele kidogo pale ambapo tayari washajua rais, ni ile tu kumweka kirasmi. Naam, rais wa Jamhuri ya Kenya amechukua muda mrefu sana kuweza kuposti ule ujumbe wa kuweza kumpa hongera. Na vile vile pia tujaona kama labda ameposti kama natoa hii video ule balozi wa Amerika kuja Kenya kutoka Amerika ambaye anaitwa Meg Whitman, pia hajakuwa ameweza kuweka ujumbe wake, ila tutaweza kujua kama atakuwa ataweka ama la. Ila katika video hii nataka tuweze kuangalia kwanza, tuelewe uhusiano wa Rais Ruto na Donald Trump na pole na Biden ama na Amerika akiwa kile chama cha Democrats, na jinsi mambo yanaenda kubalika. Cha kwanza kabisa ni jinsi nilivyoanza kukuambia kuwa rais wa Kenya ambaye ni Daktari William Samoei Ruto amekuwa na ule uhusiano wa kikaribu sana. Hadi Biden alimkaribisha. Akaenda huko. Akakuwa na ile ambayo tunaita state visit. Akafurahia, na ilikuwa pia akuwe na ile kitu tunaita azungumze na wale wabunge wa huko ambao tunaita wanaitwa Congress members ama representative azungumze katika lower house. Ila kwa sababu moja ama nyingine hakuweza kuwepewa hiyo nafasi, ila bado alienda akapiga picha akafurahia na Biden. Mambo ikakaa vizuri hasa upande wake, na ikaonekana kwa Kenya ina uhusiano mzuri sana na ngambo, hadi pale ambapo akapewa nafasi ya muhimu sana ile ya kuitwa NATO ally. Yani kupewa hiyo nafasi inamaanisha atazidi kusaidiwa kiulinzi, wanajeshi, vitu kama hizo. Na Afrika, na hata si Afrika tu peke yake, hata wa Kenya hapa hivi Kenya na hata mataifa mengine ambayo si ya Kiafrika amekuwa yanamuangalia Ruto, anasema wewe Ruto wewe ni kibaraka wa mataifa ya ngambo. Yani amekuwa anamuona kama mtu kibaraka, mtu ambaye hasimamii yale mambo yaliyo Kenya, ila anasimamia ile mambo ya ngambo ili aweze kujifaidisha na pia kuwafaidisha wale. Unaona? Hata Malema ambaye ni rais wa EFF kule Afrika Kusini alimkashifu akasema yale mambo uliyoyasimamia si mambo ambayo unayafanya wakati huu. Wakati wa campaign ulisema haya, unafanya mengine. Wewe ni kibaraka wa mataifa ya Uingereza na taifa la Amerika. Ila sasa wakati huu ambapo mambo yamebadilika, tuseme sasa rais mgeni ameingia katika taifa la Amerika, lazima itabidi rais wa Jamhuri ya Kenya pia abadilike. Abadilishe labda mwenendo wake, labda itabidi aache ushirikiano na ama uhusiano wake na Amerika na uhusiane na mataifa mengine, labda aingie BRICS. Kumbuka kuna lile BRICS ambayo mataifa ambayo yameungana kuweza kuachana na Amerika na kuunda ile ambayo tunaita ni bloko, ambayo itaanza kujitoa kwa ule
ule ubabe wa Amerika. Labda ataweza kuungana nao ama labda atatafuta njia mbadala afanye kazi na Amerika. Ila kile kitu ambacho tunajua ni kuwa mambo hayatakuwa jinsi yalivyokuwa. Na vile vile huenda pia ita haribu ile hesabu yake ya kupiga kura. Kumbuka inasemekana kuwa amekuwa na uhusiano mzuri sana na ule rais aliyemaliza mamlaka yake, na ingekuwa rais hata yeye kumsaidia katika kura. Kumbuka Kenya wakati mwingine mataifa ya nje ndio yanaweza kusaidia ama ya kusaidia hawa viongozi waweze kupata uongozi. Na inasemekana huenda huyo rais Biden alisaidia Daktari William Samoei Ruto kupata uongozi. Na nataka nimalizie kwa kusema hivi, kile kitu tu ambacho kimenivutia kikafanya nikaweza kuzungumzia hii video ni jinsi Daktari William Samoei Ruto alichukua muda mrefu kuweza kumpa hongera rais mpya. Labda alikuwa anazungumza kwanza na wale ule rais aliyemaliza mamlaka kuona kama ni sawa ama si sawa. Nilitaka hilo kitu, hicho kitu ndicho nilitaka tukiangazie sana, kwa maana kuna kitu kinafanyika bila sababu yoyote hasa katika siasa. Na tunataraji pia na Wakenya wengi vile vile wanataraji kuwa kwa sababu Trump ameingia mamlakani, basi ule uhusiano wa Kenya na Amerika uwe uhusiano mzuri, uhusiano wa kusaidiana, si uhusiano wa kuweza kufyonzwa. Na vile vile kama basi hata kusikue na uhusiano, basi ni sawa kuliko kufyonza, ili rais aweze kuhusiana na watu wengine ambao wanaweza kutusaidia sisi kama wananchi, na si tu kumsaidia yeye kama rais. Au wewe unaonaje ndugu yangu ama dada yangu pale ulipo? Hayo ndio nilikuwa nayo leo katika hii video, na tukutane tena katika video ijayo. Kwa heri ya kuona.